Wanaokuja kukuteka ni polisi. Unatafuta upatikane vituo vyote vya polisi. Unauawa, unakufa, upelelezi upo polisi. Polisi anatumwa amshike polisi. Poti na Mandela. Mimi naitwa Willy Mandela. Usikose kulike, kusubscribe na kuacha komenti yako. Na tukizungumzia hayo ni kwamba FKF Premier League weekend iliyopita kulipigwa mechi za kukata na shoka. Polisi FC waliwaandaa Tusker huku wakiambulia sare ya kufungana goli moja kwa moja. Kakamega Homeboys walikuwa wenyeji wa Kariobangi Sharks na kupoteza mchuano huo kwa goli moja kwa bila. Gor Mahia, mabingwa watetezi wa FKF Premier League, waliwashinda Mathare United magoli manne kwa sufuri. AFC Leopards waliwashinda Nairobi City Stars kwa magoli mawili kwa moja. Na tukiangalia ugaibuni, English Premier League ilichezwa wikendi na matokeo yakaandikishwa ifuatavyo. Newcastle United walilazimisha sare ya kufungana goli moja kwa moja dhidi ya Man City. Chelsea walitoka nyuma na kuwashinda Brighton kwa magoli manne kwa mawili. Wolves waliwaandaa Liverpool nyumbani Molyneux huku wakilazwa magoli mawili kwa moja. Arsenal walikuwa Emirates kuvaana na Leicester City huku wakiandikisha ushindi wa magoli manne kwa mawili. Arsenal iliwabidi wafunge magoli mawili katika muda wa ziada ili kuhakikisha na kutoka na pointi zote tatu. Jumapili Man United walikuwa nyumbani kucheza dhidi ya Tottenham ambapo United ililazwa magoli matatu kwa bila. Katika mchuano huo, nahodha wa United Bruno Fernandes alilambishwa kadi nyekundu na mwamuzi huku kinda Kobbie Mainoo akifanyiwa badiliko kutokana na jeraha. Fernandes Bruno atakosa mechi tatu. La Liga Santander huko Hispania kulichezwa mechi huku Osasuna wakiwaandaa Barcelona na kushinda mchuano huo kwa magoli manne kwa mawili. Athletic Bilbao walikuwa nyumbani kucheza dhidi ya Sevilla na kuandikisha sare ya kufungana goli moja kwa moja. Atletico Madrid waliwaandaa Real Madrid katika uga wa nyumbani Estadio Wanda Metropolitana na kulazimisha sare ya kufungana goli moja kwa moja huku goli la Madrid likifungwa na mlinzi Eder Militao na goli la Atletico Madrid likifungwa na mshambulizi Angel Correa. Huko nchini Ujerumani Bundesliga, Borussia Dortmund walikuwa wenyeji wa Bochum na kulazimika kutoka nyuma na kushinda mabao manne kwa mawili. Bayern Munich waliwaalika mabingwa watetezi wa Bundesliga Bayer Leverkusen na kulazimika kutoka nyuma na sare ya moja kwa moja. RB Leipzig walikuwa nyumbani kuandana na Augsburg na kuwashinda magoli manne kwa sufuri. Nchini Italia katika ligi ya Serie A, AC Milan walikuwa nyumbani kucheza dhidi ya Lecce na kuandikisha ushindi wa magoli matatu kwa sufuri. Genoa waliwaalika Juventus na kupoteza mchuano huo kwa magoli matatu kwa sufuri. Napoli, vijana wa Antonio Conte walikuwa nyumbani ugani ya Stadio Diego Armando Maradona na kushinda kwa magoli mawili kwa moja dhidi ya Monza. Udinese waliwaalika Inter Milan na kupoteza mchuano huo magoli mawili kwa matatu. Ligue 1 nchini Ufaransa, Monaco waliwashinda Montpellier kwa magoli mawili kwa moja. Strasbourg waliwalaza vijana wa Roberto Di Zerbi Marseille kwa goli moja kwa sufuri. PSG walikuwa nyumbani kuwaalika Rennes na kushinda mchuano huo kwa magoli matatu kwa moja. Katika mashindano ya MotoGP waliandaliwa Mandalika Circuit nchini Indonesia, George Martin wa Pramac Ducati aliandikisha ushindi huku akifuatwa na Pedro Acosta aliyomaliza wa pili na bingwa mtetezi wa dunia Francesco Bagnaia alimaliza katika nafasi ya tatu. Hiyo Jumapili kuliandaliwa Berlin Marathon katika jiji kuu la Ujerumani Berlin huku Waethiopia wakionyeshana umahiri wao katika mbio za marathon. Katika kitengo cha wanaume, Mikesa Mengesha aliandikisha ushindi kwa kutoa nafasi ya kwanza huku akifuatwa kwa karibu katika nafasi ya pili na Mkenya Kotut huku Mwethiopia Aliu akimaliza katika nafasi ya tatu. Katika kitengo cha wanawake, Waethiopia walizidi kuonyesha umahiri na ubabe wao katika mbio za marathon huku nafasi zote tatu za kwanza zikishikwa na Waethiopia.
Tigista Kietema alimaliza wa kwanza, Fekir wa pili na Bosena wa tatu. Katikati mwa juma hili utapigwa michezo ya kuwania klabu bingwa barani Ulaya. Aston Villa watakuwa wenyeji kucheza dhidi ya Bayern Munich. Katika mpambano huo tunatazamia kuwa kutokana na uzoefu wao wa kucheza klabu bingwa barani Ulaya na fomu walionayo, Bayern Munich wataandikisha ushindi wa magoli mawili kwa moja. Vile vile, Benfica watakuwa katika uga wao wa nyumbani ya Estadio da Luz huko mjini Lisbon, Ureno, kuandaa Atletico Madrid. Hiyo mechi tunatazamia kuwa hii ni sare ya kufungana goli moja kwa moja. Katika mechi nyingine, Arsenal, vijana wa Mikel Arteta watakuwa nyumbani Emirates kuandaa PSG kutoka Ufaransa. Tunatazamia Arsenal watapata ushindi mfinyu wa magoli mawili kwa moja. Bayer Leverkusen watakuwa nyumbani kualika AC Milan kutoka nchini Italia, na tunatazamia kuwa hii ni sare ya kufungana magoli mawili kwa mawili. Borussia Dortmund watakuwa nyumbani Signal Iduna Park kualika Celtic, na tunatazamia kwamba Borussia watatoa ushindi wa magoli matatu kwa mawili. Slavia Bratislava watakuwa nyumbani kualika Man City. Tunatarajia kwamba Man City atatoa ushindi wa magoli matatu kwa moja. RB Leipzig watakuwa nyumbani kuwavaa Juventus. Hii ikiwa mechi kali, tunatazamia kwamba Leipzig watatumia fursa yao ya kuwa nyumbani na kuwalaza Juventus magoli mawili kwa moja. Kutoka michezoni ni hayo kwa sasa. Usikose kujiunga nami kila siku Jumatatu na Jumamosi hapo katika kipindi cha Sporti na Mandela. Hapa ndipo utaupata uchambuzi na ufafanuzi wa michezo yote inayochezwa duniani. Usikose kulike, kusubscribe na kucomment. Usikose kujiunga nami katika siku ya Jumatatu na Jumamosi katika kipindi cha Sporti na Mandela. Mimi naitwa Willy Mandela. Usikose kulike, kusubscribe na kuacha komenti yako.